Na wacha ni kuambie Gachagua, na utakufa mbele ya Raila Amolo Odinga. Ni ukweli. Tutakuseka. Hiyo nimekuambia free. Kweli. Utakufa na wacha Raila. Angoje tumletee chakula. Hatutalia. Sema sisi kama watu wa Nyanza tukuletee chakula. Hatutafanya eulogy. Hatutaki. Na tumechoka na hii serikali. Tumechoka most. Tumechoka na hii serikali. Tumechoka. Miezi 5 bado. Hatutaki chakula yako. Kwani mlimuone ndio mlete chakula? Mlimuone ndio mlete chakula? Uliza yeye. Uliza yeye. Kwa nini amua kupeleka chakula kwa Msando? Jacob Juma. Kwa nini amua kupeleka chakula kwa Jacob Juma? Kwa nini amua kupeleka chakula kwa Jacob Midigo? Oh, huyu Gachagua ni mwende wazimu. Yaneko. Gachagua ni mwende wazimu. Amerogwa. Na ng'ombe yenye mlitoka na huko Nyanza ndio ninawaroga. Jaluo Nyanza bana Kisumu uleta chakula. Hey. Semo ni huko. Huko na kile mzuri. Tubembelezi ni chakula. Chakula. Na sasa Gachagua utaleta chakula gani? Alete dogi zetu. Mudukoi. Utaleta nini? Mudukoi ama utaleta nini? Waru kwa na supu. Timiji. Ama utaleta minji. Chele na supu. Chakula gani tutuletea? Spaghetti. Chakula gani tutuletea? Mayai na supu. Sisi tutaki chakula yako. Tafadhali Gachagua, kana vitu zako. Wachana na sisi. Sisi ni sisi. Wachana na sisi. Ameamua kutuoa. Gachagua chaka na sisi. Unataka kutuoa? Unataka kutuoa? Unakataa kutuoa? Tafadhali sijui Gachieta. Na nilikwambia tafuta fundi. Hizo nguo mbao usijaribu kujaga nayo Nyanza. Za dasta. Nalipata fundi. Hatutaki chakula yako. Sisi kama watu wa Siaya, hatutaki chakula yako. Kwani mlimuone ndio mlete chakula? Mlimuone ndio mlete chakula? Uliza yeye. Uliza yeye. Kwa nini amua kupeleka chakula kwa Msando? Jacob Juma. Kwa nini amua kupeleka chakula kwa Jacob Juma? Kwa nini amua kupeleka chakula kwa Jacob Midigo? Kabla kufa mbona kuleta chakula? Na kabla hao wakufe, kwa nini amua kupeleka chakula? Mbona wajaua wananiwa? Achimu neko. Hiyo chakula unataka kutupea. Hiyo chakula unataka kutupea. Kaa nayo. Peleka Baringo. Pereka Turkana. Pereka Baringo, pereka Turkana. Pereka Baragoi. Lakini si Siaya na Kisumu. Hatutaki chakula yako. Hatutaki supu ya wewe. Unataka tukule chakula yako ni utakufi. Hatukufi. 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 Na pia sisi mjaluo sio sumu hivi hivi inaweza tuua. Sumkali sana. Hiyo yake haiwezi kutuua. Inaua paka ndio inaweza tuua. Tafadhali. Wasa ina vitamin. Sijui gas sio gachieta. Ndio hiyo jina yake. Sub chief. Hata sio chief, sub chief. Baba, sikumi hiyo. Huyu jamaa anakuoga na kili mzuri kwe. Nani alikutesa chakula? Tumekosa nini? Ndio kaleta chakula. Tulikosa tumekosa nini? Tumekosa nini ndio tulete chakula? Supu ya njugu jamani. Na niliwaambia unajua ukizaliwa na kilo 3 nani Gachagua alizaliwa na kilo 3. Raila akazaliwa na kilo 18. Hata ana kilo. Sasa unajua Jaluo mamuluo akizaliwa akiwa mdogo anazaliwa akiwa na kilo 18. Akija kukula tayari. Watu wa Mount Kenya wakizaliwa wanazaliwa akiwa na kilo 8. Hata sijui na kilo 1 na nusu. Kilo kama nyani. So tafadhali serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto. Meroga kwani. Serikali ya Ruto. Muliibia Raila. Simuliibia Raila. Na hiyo mzee kipara. Sasa tafadhali fanya vitu zenu kivyenu. Na hata simu no. Mimi nimesema vitu zenu mfanye kivyenu. Kivyenu kivyenu. Hatutaki vitu zenyu. Kitike. Hatutaki vitu zenyu. Kivyenu kivyenu. Sisi kama watu wa Siaya. Siaya. Sisi kama watu wa Siaya. Tumejipanga. Tumejipanga vilivyo. Found out masomo. Hata utatuambia ulisoma na nani? Gachagua ulitambia ulisoma na nani? Akapata grade gani? Alipata E. Class yetu ulifanya wapi? Alipata fuck jam. Akapewa DO. Alipata DO. Unaongea kama DO.
Ndio wa kitambo. Hata wale wa kitambo wenye walikuwa wanaingia kwa boma ya watu wanachukua makuku. Na wacha nikuambie Gachagua, na utakufa mbele ya Raila Amolo Odinga. Ni ukweli. Tutakuseka. Hiyo nimekuambia free. Kweli. Utakufa na wacha Raila. Angoje tumletee chakula. Hatutalia. Sema sisi kama watu wa Nyanza tukuletee chakula. Hatutafanya eulogy.